Bana, nizere yuko umeze neza. Another day, siku nyingine na mambo mengine mapya kabisa ambayo nimekuletea. Ariko sindakwicisha amajambo, unabibona neza yuko ndikumwe n'umushitsi, ndikumwe n'umuririmbyi bamwita William. N'umuririmbyi wo mu ntara ya Rumonge kandi umuririmbyi ahagaze neza kuko araherutse gushira ku mugaragaro urukurikirane rw'indirimbo EP canke Espace Periode. Ebana, ariko ndakwibutse yuko nimba usanzwe uzi yuko unkunda njewe Sules Ndimu unyumva kuri mikro za Radio Shima FM mu biganiro bitandukanye, ndagusabe ubandanye usupportinga abarimvyi bo mu ntara ya Rumonge, abarimvyi aho bari hose, abantu bose bakora entertainment, na jewe supporting kuri channel yanje ya YouTube. Ariko ntubure no kumusupportinga na William ko turi kumwe bien sûr que oui. Asante sana William, uraherutse gushira ku mugaragaro EP y'indirimbo zawe ndwi, Revolution Sound. Maniga, bayakiriye gute abashabiki abakunzi bawe, wale wa jamaa walongolongo walizisema nini? Kuna comment mbovu, twende na comment mbovu bros, usinidanganye. Yevugishije ukuri na comment mbi ndaronka kuko indirimbo barazibona kandi sinavuga ko ari indirimbo zifise promotion, narazisoye ndatekana ndiko ndaraba karire kuko ngiye kwipanga kandi nze gukora ibintu byiza, sinze gufatwa cyane n'ivyishure gusa. Rero comment mbi sinzi ku ruhande rw'abandi, ariko yuwanje na comment mbi ndahura nayo kuko indirimbo zirivugira zonyene, na comment mbi ndabona he. Hari akaririmbo hari indani uvuga ati Mama Loda, Mama Loda. Hii dai Mama Loda uliitoa wapi? Sio kwa Jose Chameleone ama ni Rumonge ya Mama Loda wa Rumonge huyo? Amnaongea kama msanii lazima uwe unafikiria, pia kwenye kufikiria unafikiria mambo mengi, kwa sababu pia ni kwenye create vitu. Sasa hauwezi kama msanii eti unaimba vitu vile, lazima ulete na mambo tofauti. Na hiyo Mama Loda kama hivyo inazidi kuleta chachu, kwa sababu kila mtu ni Mama Loda, lakini ni ile tu kucompose kama msanii, lazima create vitu ambavyo labda vitasababisha au vitaleta chachu ya kila mtu atabaki anazungumzia hicho kitu, lakini sio kwa hivyo ni creation tu. Yes, asante, nikwambia ni creation. Alipiga Mama Loda, sio Mama Loda Chameleone, ni creation tu alileta, amesema yeye, jamani sijasema mimi. Lakini wakati unaiweka listen party, kuweka dharani hile sasa EP yako, kama sijasahau pale nizungurusha akili, palikuwa watu wengi mle ndani. Lakini kiangalia comment kwa zile track, wale watu wa enei pale, wale watu walikuwa watu walikula tu bure zile mishikaki na nyama, ilikuwa watu walikula chipsi zangu wakanengeneka, lakini mambo yakachange. Lakini sio vitu vya hatari, kwa sababu sio lazima kila mtu afanye kitu kama hicho, kwa sababu kikubwa tu walihusika tu pale na nyimbo walizisikiza wakazipenda. Sasa hizo zingine siwezi nikajua sababu gani. Kuna baadhi ya watu walifeli kufika pale, au kwenye kucomment, kwenye kuview, kwenye kushare, kwenye kupromote, siwezi nikajua. Lakini ninachomshukuru Mungu, nilifanya kazi na kazi zilionekana na ni nzuri. Sasa siwezi jua ni kwa nini, lakini watajaribu, labda ni masuala ya bando, sijui. Lakini ngoja mimi naona unaongea na pinda tuweke sawa tu. Oya, tunasema hivi, huyu ni mwaka wa 2024, watu wabadilike, tusonge mbele. Mwenyewe hataki kubadilika kusonga mbele, akaishi zake ubwari. Sasa tuambie ukweli, kweli kiu vyako ulitegemea matokeo yawe vile, au tegemea wale watu ambao utawaita pale wa support vilivyo barabara, au ilikuwa just kama vile Sembole watu waite tu wajifurahie, au tegemea wa kusupport? Tuweke ukweli, kama wale wa kusupport tuambie jamani, mlikula nyama za William hapa bro, afu hamjamsupport, atuambie ukweli. Kama anasema yeye anashukuru, sio mbaya sana, tutakuforce. Hamna, ninachoweza kusema ni kwamba havina hata lazima, kwa sababu Rumonge na ile kwa nini watu wengine hawajafanya hivyo, kwa sababu unafiki bado upo na utaendelea kuwepo, hususan kwa hawa watu wanaozunguka na wanaohusika na mambo ya muziki. Sasa mimi simo, sijasema mtu hata pia. Bana, tuko wanafiki, mimi simo. Hata mimi nimejitia hemo, kwa sababu hata mimi ni mdau wa muziki pia.
Sasa huyu unafiki huu unaoendelea ndio unasababisha yote, lakini mimi kitu ambacho nadhani kawaambia ni kwamba waangalie wakuone, uambie wakuangalie, maana watu wanafiki huku kwetu wamejaa wengi sana, hata kwetu wapo. Sasa ndio anawaambia William, anawaambia waambie, unasemaje bwana? Sasa watu wanafiki, kitu ambacho nitawaambia ni kwamba unafiki sio kitu, kwa sababu hata wewe pia kesho utakuwa na jambo lako, utahitaji support yangu, utahitaji support ya mwingine. Mimi nimefanya kitu ambacho ni kikubwa kwa upande wa Kirumonge, ni kitu kikubwa ambacho nimekifanya, lakini kwa reaction ambazo wamenionyesha ili ni disappoint sana, lakini sio mbaya, lazima nizidi kufanya kazi, kwa kuwa hata pia hivyo kiangalia pia waga wananichukulia kama dogo fulani mtoto, lakini kazi zitaongea tu. Mimi sidhani kama na mengi ya kuongea, kwanza hata bila hivyo ni mwaka 2024, sio mwaka kuongea mengi, ni mwaka kufanya kazi tu. Mwaka sio hivyo, umesikia, mwaka huu ni mwaka wa kufanya kazi, sio mwaka wa kuongea mengi. Lakini kazi jamani inaenda na moyo umetulia, uko na barafu. Nani mpenzi wako? Mpenzi wangu kwa size ni simu. Ngoja kwanza. Mpenzi naongea hapa, hujaongea mpenzi kitu unajua. Na mwanamke. William, kuna watu wengi sana wanakuwa wanalalamika, wanasema hatujui William anaishi vipi ki relationship ya mahaba kwenye moyo kimoyo huko kwenye nafsi. Sasa vipi? Yupo ambaye anakutikisa moyo ama ndio hivyo tena hakuna? Sio shari, lakini yupo kimoyo hiyo naweza kusema hakuna, kwa sababu labda na wenyewe waga sababu wanachukuliaga ukiwa msanii unakuwa pisi kama zote ni zako. Sasa kimoyo mimi naweza kusema zangu nipo single, sina ubaya na mtu, sina noma na mtu, lakini pia nadhani time ya mahusiano labda bado hivi kidogo. Lakini kama pakitokea mtoto fulani pisi kali au pisi fupi au pisi ndefu au pisi katikati ametokeza kanambia Sule nataka nionane na William tuongee kimoyo, vipi hapa? Unaweza kumpa nafasi? Miaka sinaruhusu pia. Umeona? Kuchinja bata inawezekana. Kama miaka inaruhusu pia lazima ni kitu ambacho labda naweza mkaongea mambo ya kuapproachiana, lakini kwangu labda bado, kwa sababu ikiwa ni tayari mimi mtoto wa kiume naweza nikafanya choice mimi mwenyewe nikajua namna gani nafanya, lakini sio mbaya. Kwa hiyo bado mimi kijana mpenda chips kama yupo haina noma. Yes, nimba ruzikuru mukobwa uko turaba muri kino kiganiro. Urabona nimero ziko zirarengana ngaha. Yesa urashaka kutwandikira ati Sule je ndakeneye ko tugorana ikiganiro kugira ndamubwire neza William ko ndamukunda. Ntugire ikibazo cyo tuzana kamera zacu, hanyuma cyo tumurondera William umubwire imbere za kamera zacu azaza wumvize ko ashaka kuvyemera. Bani ko yosho kubali kama unaweza kubali. Lazima hivyo, kwa sababu pia mtoto wa kiume damu pia bado inachemka, kwanza ndo bado ya mundu. Afunga yamba watoto wamejaa pisikali. Hamna yamba pisikali, matope tu. Yamba matope. Oya. Hamna yamba matope tu, kwa sababu hata ni kitu ambacho kinazirika, ukiishi yamba ni matope tu. Sasa hizo pisi, sababu pisi kama pisi lazima iwe safi, iwe soft. Sasa endapo kuna matope na sia kuna pisi. Hiyo imepita. Hiyo turudie, imepita. Tuingie sasa kwenye mipango imigambi wa ofisi William ubu rero kuko turi mu kwezi kwa mbere. Turiko turagenda buke tutangura ukwezi umwaka neza. William afise imigambi yahe muri uno mwaka wa 2024? Boje umwaka nahise mu gutovuga menshi kuko icyo nshaka nuko nokora tu. Ibindi bizoboneka, sinovuga ko ngiye gukora cyane canke ngiye kugirane, ariko ibikorwa nivyo bizokora gusa. Jiwe nta byinshi mfise nuvuga kuri uyu mwaka, kuko ni umwaka kuva itariki ya mbere navuze ko atabintu byinshi ngiye kuvuga, atari ibikorwa gusa. Yes, atari ibikorwa. Asante sana. Ariko mu guheza ikiganiro cyacu William, hari peut-être akajambo ushaka kubwira abantu bamwe baje muri listening party n'abandi n'abakunzi bawe mu ntumbero yo kuba bandana basupportinga neza EP yawe ya Revolution Sound? Icyo nababwira niko supportinga, tugakorana neza, bakama power ukuyumva gukora cyane, kuko ingufu zose
ngiye gukoresha canke nakoresheje pia bivana n'abakunzi banje, bivana n'ukuntu banyereka urukundo. Ariko n'ikintu nibuze nuko tworeka ibintu vy'ama beef longolongo. twobireka kuko si vyiza kandi ni ibintu bigiye kutwononera kariyeri yacu y'umuziki. Tugende buke abantu badutahure. Ninde yoba afite beef na William canke hari beef yo iri hagati y'abantu bagirira William? Tuvugisha ukuri kuko twavuze neza yuko ari umwaka w'ibihumbi 2024 umuntu adashaka gutera imbere atuvireho, twe dushaka gutera imbere muri entertainment. Bo abantu bariho benshi kugira beef. Nibaza ko bariho benshi kuko je mfise umutima wanje, buri muntu wese afise umutima wiwe, kandi ndashobora kubivuga uko kuko sabantu bose bari muri listening party yanje bagize icyo bomfasha mu ndirimbo zanje atari kundira gusa ivyanje. Nuko nyine no bivuga gusa icyo no bantura nuko si ibintu vyiza. Nimba wahisemo kwinjira mu by'imiziki pia bisaba nuko supportinga tugakora dukoranye. Hapana ngoje nkoze ukaza tugasangira icyo mfisi ama ngiye ukacuvuga yawe cyangwa ukacugira ivyo wogize. Si ibintu vyiza, si ibintu byotuma dutera imbere. Mugabanye ibintu nyene n'ibintu bya Rumonge Flavor, ni mugabanye dukoranye. Asante sana Mr. William, mwumvise yari ubutumwa bukomeye bwa William, ariko nta kundi je kubwanje Mr. Sules Ndimu reka mbone kugushimira, reka ndagushimire kwanza William kubona waduhaye ukanyu kuvugana na Ndimu. Ndazi ko tuvuga kuvugana ku radio no munsi waje kuri cyane. Ego murakoze cyane, murakoze, Imana ibandanye bayizagira. Asante sana, urakoze cyane, merci sana. Hanyuma reka ndagushimire nawe wari ko turaba neza mu kiganiro twari kumwe na William, ariko ndakwibutse yuko za ndirimbo ziwe ndwi ziri muri Revolution Sound ziracari kuri urubuga rwa YouTube. Andika William Dori canke wandike Mama Roda canke wandike Hawaniwezi canke wandike nini, ziko nyingi pale na majina mezisao kidogo, lakini ugende urabe wumvirize kazi, ushire ku commentaire, ugire like, ugire partage. Abana biwacu abana bo muhira ndo hivyo, ariko nisimuombeye mwenyewe naje nisabire ugire subscribe, ugire like, ugire share kuri channel yacu ya Ndimu, ndetse no kuri page yacu ni Sules Ndimu, ndetse na Instagram ni Sules Ndimu, ndetse na TikTok ni Sules Ndimu. Yo up, ndakwibutse yuko sindashaka logo ngaha ya Sules Ndimu ni kubera utaradusapotinga cyane. Ubereke babandi yuko muri Burunga hariho abapromota kandi babishoboye kandi babizi. Asante sana, merci sana Mr. Side upande wa kamera zibiri. Asante sana, shukran sana, ciao ciao, bye bye.